Roger Federer amefuzu kwa raundi ifuatayo ya mashindano ya US Open baada ya kumshinda Leonardo Maia kwa ushindi wa seti za moja kwa moja. Federer awali alikuwa amesema, acha nitengeze koo kwanza. Federer awali alikuwa amesema kwamba raia huyo wa Argentina angemtoa jasho kwa ajili ya uzoefu, lakini hilo halikutumia.